UWT oye! UWT imara! Yesu na Samia, kazi iendelee, ushindi lazima, mitano tena, tukutane kwa balozi. Ndugu waandishi wa habari, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Taifa, kupitia kwangu kama mwenyekiti, nimewaita leo tarehe 28 mwezi wa 3 2025 katika ukumbi huu wa UWT mkoa wa Dodoma kulaani shambulio la kudhuru mwili alilofanyiwa mwenezi wa baraza la wanawake la Chadema Bawacha, ndugu Sigilada Mligo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Njombe tarehe 26 mwezi wa 3 2025 kuhusu tukio hilo, alieleza kuwa ndugu Sigilada Mligo ameshambuliwa na mmoja wa walinzi wa chama hicho anayefahamika kwa jina la Noel Olivale baada ya kutokea mzozo ndani ya kikao cha ndani cha chama hicho. Kwa kuwa UWT, moja ya madhumuni na majukumu ya UWT pamoja na mengine, na kwa mujibu wa kifungu cha F na nukuu, chombo cha ukombozi wa wanawake wa Tanzania dhidi ya unyanyasaji, unyonyaji, ukandamizaji, uonevu na mila zote zinazorudisha nyuma maendeleo ya wanawake, mwisho wa kunukuu. Hivyo, shambulio la kudhuru mwili dhidi ya mwanamke wa Tanzania ndugu Sigilada Mligo, mwenezi wa Bawacha, lililopelekea maumivu hadi kufikia hatua ya kulazwa, ni unyanyasaji, ni ukandamizaji na uonevu dhidi ya mwanamke, jambo ambalo ni baya sana, na UWT tunalipinga kwa nguvu zote na kukemea vikali. UWT inashangazwa na ukimya wa viongozi wa baraza la wanawake la Chadema juu ya shambulio la kudhuru mwili kwa kiongozi wa ngazi ya juu wa baraza hilo kwa nafasi ya mwenezi. Kutokemea matumizi ya nguvu kwenye tofauti ya kisiasa ndani ya chama hicho ni dalili ya uoga dhidi ya mfumo dume wa chama cha Chadema. Kwa kuwa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2023 imevitaka vyama vya siasa kuanzisha dawati la jinsia, tunaiomba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kufuatilia kwa karibu uanzishaji wa madawati hayo na utekelezaji wa majukumu yake, ili madawati hayo yawe na uwezo wa mamlaka ya kuchukua hatua dhidi ya vitendo vya unyanyasaji, ukandamizaji, uonevu na kadhalika dhidi ya wanawake, kama ilivyotokea kwa mwenezi wa Bawacha kushambuliwa akiwa kazini anatekeleza majukumu ya kisiasa ndani ya chama chake. UWT tunatoa pole nyingi kwa ndugu Sigilada Mligo, tunamtakia uponyaji wa haraka. Tunatoa wito kwa jeshi la polisi mkoa wa Njombe kuendelea kumsaka mtuhumiwa na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria. UWT ipo tayari kumwekea mwanasheria ili haki iweze kutendeka kwa ndugu Sigilada Mligo. UWT inatoa wito kwa taasisi mbalimbali zinazoshughulikia masuala ya haki za wanawake, asasi za kiraia, jumuiya za wanawake za vyama vya siasa mbalimbali kuunga mkono kwa kukemea tukio hili la shambulio la kudhuru mwili kwa ndugu Sigilada Mligo. Napenda kutoa fursa hii kukutana na nyie waandishi wa habari kwa niaba ya UWT kuendelea kuwahamasisha wanawake kujiandaa vizuri na kujitokeza muda ukifika kuchukua fomu na kugombea nafasi za ubunge wa majimbo, udiwani wa kata kwenye vyama mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Puuzeni propaganda ya kwamba kuna chama kina uwezo wa kuzuia uchaguzi usifanyike kama kinavyojinasibu kwenye mikutano ya hadhara inayoendelea nyanda za juu kusini. Jambo hili ni danganya toto. Swala la uchaguzi ni la kikatiba. Kila baada ya miaka 5 nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi. Haujawahi kuahirishwa kwa namna yoyote ile na hautaahirishwa. Kwa hiyo mwaka huu utakuwepo uchaguzi 2025, tena utafanyika kwa amani na usalama, na uchaguzi utakuwa wa huru na haki. Maboresho muhimu yote yamefanyika na kuridhiwa na wadau wote. Chadema wanataka kuweka mpira kwa pani. Wameshaona dalili za Chama cha Mapinduzi kushinda
kwa kura nyingi katika nafasi zote kutokana na kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025, na kwamba mgombea wake wa urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atapata kura nyingi za kishindo kutokana na kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kwa taifa letu la Tanzania. Dr. Samia oye! Tunaziomba jumuiya za wanawake kwenye vyama vya siasa vingine vinavyopenda amani na utulivu kupitia jukwaa letu la Ulingo tuendelee kujiandaa na uchaguzi. UWT tupo tayari kushirikiana nao katika kuhakikisha tunahamasisha wanawake wengi, vijana na makundi maalum wenye uwezo ndani ya vyama vyetu wajitokeze na washiriki uchaguzi mkuu wa 2025. UWT tunasema maboresho yamefanyika. Kituo kinachofuata ni uchaguzi mkuu 2025. Ni kazi tu, tunasonga mbele. Sisi oye! Mama Samia oye! Tunapinga udhalilishaji na unyanyasaji ambao umefanyika. Hana hatukubaliani nao hata kidogo. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.